Sasa ibada leo katika kanisa la PCEA Manuel Kangoye katika Presbiteria Kiambu imeandamana na kuzinduliwa kwa kitabu chake mchungaji daktari Plawson Kuria kwa jina Triangle Applied Ethics. Kuria alihudumu kama mchungaji katika kanisa la PCEA kwa kipindi cha miaka 50 huku akiwa katibu mkuu wa kanisa hilo vilevile kwa miaka 6. Hii ni kati ya mwaka wa 1985 na 1991. Katika kitabu hicho Kuria anaeleza jinsi kutoelewa uhusiano wa Mungu na binadamu kunachangia pakubwa katika shida zinazokumba wanadamu. We want to launch this book, Triangle Applied Ethics, ili iweze kusomwa na wale ambao tutanunua na tuweze kufaidika kwa maandishi yale ambayo yako hapa. Na tuweza kutukuza Mungu kwa yale ambayo tutaweza kusoma. Na Mungu endelee kubariki familia ya Dr. Kuria na wale wote ambao wanasaidiana naye. Nafanya jambo hili katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sote tuseme amen. Amen. This book, Triangle Applied Ethics, has come out as experience which I have had in my ministry. My ministry, I have been a parish minister, I've done administration of the whole church. I have taught leadership and ethics. And this book is out of all this experience of my ministry that's come.